shetani wewe manager mikao hashinde mahakama hashindwa mpia ezet decision zirengo mahakama ezet decision zirengo mwe jaule hatu kat example manager mwe emasiwa jana ndubio ndani armatrozo du matin humbueni womsirijwa mbueni hanjio ndani hatuweze ngoza pia ndani mimi tilala bobandani donc olalo bobandani hanjio ndani havure mwana mwanangu titi ilo nuria hamvuru hamtowe siri mzaza hela muhashe meza anrumiza bo papashi tiju hambiyo tinjo ndani onjo ndani timbashi mwakuluwari rile mana makodea wataaa mwanaje mwengu wanjwa tau jisa shecho wako uwoni wako ahine dini na mzabo ekewa ya kawo hempenetre tukati mtashonone njo mtashonone ni muwe ya nende magodani cheke exemplary tu nga mtawe jaula nga mtawe makama exemplary zero.